to move Kenya forward. Ndio mimi nawauliza sisi wote, mambo ya affordable housing na market tunaendesha, maneno ya afya hapa Kericho tulikubaliana na county government ya kwamba tuwe na community health promoters 1,000 karibu na 700 wako hapa Kericho, community health promoters, kwa sababu tunataka kila kijiji tuwe na muuguzi, mtu ambaye anaweza kuulizwa mambo ya matibabu. Na hawa community health promoters tumewapatia equipment, wanaweza kukupima, wanaweza kukupatia maelezo, ndio tuhakikisha kwamba mambo ya afya tunaanza pale chini. Na ndio sababu tumebadilisha delivery ama vile tunaendesha mambo ya afya ya Wakenya. Ile mpango ya zamani ilikuwa ni mpango ambayo ilikuwa inashughulika na watu wachache, wale wenye nafasi ya ajira na wale wenye uwezo. Lakini hata mtu mwenye hana uwezo pia anakuwa mgonjwa. Kuna mtu hapa anatuma application akuwe mgonjwa? Sikuwa mgonjwa, ni bahati mbaya tu umekuwa mgonjwa. Ni lazima uwe na pesa ndio ukuwe mgonjwa? Si hata mtu mwenye hana pesa anakuwa mgonjwa? So tumesema hivi, na hii ndio msimamo wangu, ya kwamba kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate nafasi ya kupata afya na asinyimwe kwa sababu hana uwezo. Ndio tumesema hatua ya kwanza, na nataka mnisikize kwa sababu nazungumza na nyinyi na Wakenya wote. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili, uende pale, ijulikane majina yako, mahali unaishi, watoto wako ni ngapi, ndio tuanze kukupangia mambo ya afya. Usingoje mpaka ukue mgonjwa, kwa sababu sisi wote ni candidates ya kuwa wagonjwa. Hakuna mtu wako na immune, si ndio? So kabla hujakuwa mgonjwa, kila mmoja wetu hapa ujisajili, ndio tuweze kujua Kipsitet Health Center tuko na wananchi wangapi, ndio tupange mambo ya dawa, ndio tupange mambo ya equipment, ndio tujue madaktari wangapi wanahitajika, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba afya inakuwa haki ya kila Mkenya, sio starehe ya watu wachache wenye uwezo ama wale wako na kazi. That is what we want to change. So wewe Mkenya, kazi yako ya kwanza ni kujisajili kabla hujakosoa. Unajua kuna mtu anakosoa anasema hiyo kitu haifanyi kazi. Sasa wewe hujajisajili, hujaenda hospitali, wewe umejuaje haifanyi kazi? Si ujiandikishe kwanza. Wacha niulize kwa hii mkutano, wangapi wamejiandikisha? Mmejaribu? Naona mmejaribu. Angakwe kyun tobe no gitongono ugera buni gole ugeningo. Mnangojea nani? Sasa wewe hii nauliza wewe, unaona hao wananchi karibu 20% wamejisajili, wewe huko hapo hujajiandikisha, na huko kwa social media unapiga kelele. Tafadhali kila Mkenya kwanza, kabla hujatoa maoni, kabla hujalalamika, kwanza jiandikishe, alafu ndio saa ile unaongea maneno huko au huko ndani, ndio tupangane huko ndani. And I want to promise you, hii kitu mimi nimefuatilia maneno hii ya NHIF from 2013 na hii ambayo tumefanya sasa, kwa mapenzi ya Mungu hii itafaulu. Kwa hivyo kila mmoja wenu mjipange vizuri. Tunaelewana jameni? So mimi nawauliza Wakenya wote, mambo ya madeni ya NHIF tumepiga hatua. Tumelipa bilioni 5 ya kwanza, 3.57 billion tunalipa mwezi wiki hii inayokuja. Ile gharama yote
ya Taifa Care ya the last one month tunalipa wiki hii in full, ndio tusiwe tena na madeni kwenye mahospitali ili tuwapatie uwezo wa kuprovide service ama kuhudumia wa Kenya bila ya kulalamika ya kwamba wako na madeni. So hiyo ndio maneno ambayo tunataka tufanye kwa pamoja. Na mimi naona nyinyi kama mko na wasiwasi. Mko na wasiwasi ya nini? Na haiwezi kurudi nyuma. You know? Hii makelele ni kawaida. Ni kama kanisani, ukiwa kanisani kwaya ikiimba iko shida. Ni part of the service, tunaendelea na kusongesha mbele. Wengine wanaongea in tanks pande hiyo, wengine wanaongea maneno mengine pande hiyo, lakini service inasonga mbele ama namna gani? So hivi ndivyo unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele. Kama ningechagua barabara ile ya kukaa tu hapo, utaki kusuluhisha mambo kilimo, utaki because mimi nilisema we cannot continue subsidizing consumption, we must support production. Wale walikuwa wamezoea kukula pesa ya serikali huku kwa subsidies ya consumption ndio wananipigia makelele. Lakini the difference can be seen ya kwamba bei ya vyakula imeanza kuja chini because we are investing in the right place, we are supporting production. Mambo ya affordable housing ni mpango ambayo sisi wote tunakubaliana. Mambo ya UHC na hii mpango yetu yote ni kuhakikisha kwamba kuna usawa. Hii Kenya hatuwezi kuendelea kuwa ati ni nchi ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Hapana. We have to carry everybody. Na ndio sababu program yetu ya affordable housing ni kuhakikisha kwamba mtu wa chini hata na yeye anaweza kununua nyumba. Program yetu ya chakula ni kuhakikisha kila Mkenya hata yule hapo chini anaweza kulisha watoto wake. Program yetu ya hospitali kuhakikisha ya kwamba mtoto wa kila Mkenya hata yule hapo kijiji mahali fulani kuna walimu wa kutosha kusomesha watoto wetu wote. Kwa ya UHC ni kuhakikisha ya kwamba hata mwananchi hana kazi na hana uwezo pia yeye anaweza kwenda hospitalini atibiwe aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is the Kenya we are looking for, the Kenya of equity and equality where every citizen can be proud to be a Kenyan, not that a few of us are proud na wale wengine wanahangaika. So hiyo maneno tunasongesha kabisa na bidii tutaweka kabisa, kwa sababu failure is not an option. We must succeed as a nation. This is the time for Kenya to succeed. Hii maneno mengine yote ni kama tu ile safari ya kwenda kutoka huko, kutoka Misri kwenda Canaan. Watu walikuwa wanalalamika njiani, oh sijui mimi nimetokea. Lakini tutafika hiyo mahali tunaenda, tutafika. So msikue na wasiwasi. Ndio mimi nauliza wananchi wote. Nauliza viongozi wote. Viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni tuungane. Hakuna haja ya ugomvi. Hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana. Mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya, to serve. Let us see how we can work together. Unhealthy, negative competition, unnecessary confrontation, let us work together as business leaders, as political leaders, as spiritual leaders and church leaders. Let us work together for the greater good of the Republic of Kenya. I want to request all of us to work together. Kenya is a great country. It is our duty and responsibility to make it greater. And we are going to work together because we have a common purpose and we have
a common destination, and our aspiration is one. So tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Siasa, watu wa siasa mingi ya bure. Tufanye kazi kwanza kwa hao wananchi. Mambo ya kura itapigwa 2027. Bado iko miaka tatu. Sasa ukianza nduru ya siasa saa hii, si hapa katikati utaishiwa na sauti upotee. You know? So tupangane vile Kenya itasonga mbele. So I want to ask all of us leaders that we work together for the common good of the people of Kenya. The church and the state are partners in working for the people of Kenya. Let us make sure that that partnership is a partnership that has the common interest of the people of Kenya in all the engagements that we are engaged in. Nimesikia